Nakushukuru. Nakushukuru. Waheshimiwa. Mheshimiwa Mwigulu. Mheshimiwa makamu mwenyekiti, naomba mwongozo wako, na kwa ajili ya muda naomba nisisome kanuni. Niliwahi kusema kwamba isingekuwa Mungu anaipenda nchi yetu, na isingekuwa hekima ya Mheshimiwa Rais wetu, leo hii tusingekuwa na taifa linaitwa Tanzania, na leo hii tusingekuwa na mchakato kama huu wa katiba. Mheshimiwa mwenyekiti, nimesikitishwa sana na kitendo cha wenzetu walichofanya leo, na nikaona niombe mwongozo wako, kwa sababu jambo hili halijatokea kwa bahati mbaya. Ni jambo ambalo limepangwa, na halijapangwa tu jana kutimizwa leo, bali limepangwa tangu tulipoanza mchakato huu. Niwakumbushe Watanzania kwamba tulipokuwa tunatunga sheria ya mabadiliko ya katiba, ndugu zetu bila kutoa maoni yao hapa walitoka nje na wakatoa vitisho vingi ambavyo viliwawekea hofu sana Watanzania. Mheshimiwa Rais kwa unyenyekevu mkubwa, licha ya nguvu kubwa alionayo, akawasii waweze kukutana naye ili kuweza kuondoa sitofahamu hiyo. Walienda na Watanzania tuliwaona kwa madai ambayo tungeweza kuyamaliza hapa bungeni. Tukamaliza na hatua ya kwanza. Hatua ya pili, watu wale wale wakatoka kwa madai yaliyowasababisha, yaliyowekwa kwenye utaratibu kwa sababu waliadai, leo hii wakatoka kuyapinga na wakatoa vitisho sana Jangwani pale, na wakisema kwamba watatafuta helikopta zaidi ya tano kuzunguka nchi nzima kuhamasisha kutokuwepo na utii wa sheria. Watanzania mtakumbuka jinsi Mheshimiwa Rais alivyohutubia taifa kwa unyenyekevu mkubwa, akiwaomba wasiende kwenye hatua hiyo, na wenyewe wakaenda wakakutana na Mheshimiwa Rais. Tumekuja kwenye kutunga kanuni. Watanzania watakumbuka kwenye ripoti kinzani tulivyobishana nao, tukapata taarifa wakiwa wamepanga kwamba wasipopewa ripoti kinzani mchakato utaharibika. Tukawapa ripoti kinzani, tukaenda kuhusu ufafanuzi kwenye ripoti ile ya wajumbe wote, tukasema kutakuwa na risali moja, lakini dakika 20 za wachache, wakasema wao wapewe na dakika 30 za ufafanuzi. Wakapewa, walisema wasipopewa watatoka na mchakato utaishia hapo. Wakapewa, lakini tulio wengi tukasema basi walio wengi, madam dakika 20 ukijumlisha na 30 ni 50, na walio wengi wana dakika 40, basi walio wengi wapewe 10 na wenyewe za kufafanua. Wakasema walio wengi wakipewa 10 wao watajitoa kwenye mchakato na mchakato utaishia hapo. Tukaishia hivyo hivyo, kitendo ambacho kimewashangaza Watanzania wengi sana, kwamba kwa nini walio wengi hawakupata hata dakika 5 kuchambua mawazo yao, nao yanatakiwa. Lakini kwa kuwa tulitaka mchakato uendelee, tukaacha hivyo hivyo. Tukaenda kwenye kura ya wazi siri, tukavutana siku 40. Watu wakidhania tutakakatalia vile vile, tulipowaambia wapige ya siri ile ile, wameenda wakapiga ya wazi, na wakawalazimisha watu wao wapige ya wazi. Tumeenda kwenye uteuzi wa wajumbe. Mwenyekiti tulimpa mamlaka ya kuteua, ameteua wajumbe, wakasema usipowafuta hao tutajitoa na mchakato utaishia hapo. Maskini mwenyekiti akawafuta, akaondoa uamuzi wake ili zoezi liendelee. Tumeenda kwenye hati ya muungano. Samahani Mheshimiwa Mwigulu, samahani. Baada ya mwongozo wako tutakuwa na kazi ya kutengua kanuni. Naomba basi mniruhusu nitumie kanuni ya 14.2. Kama tutapita muda wa kumaliza shughuli za bunge, basi nitumie muda wa mwenyekiti ambao ni nusu saa. Endelea mheshimiwa. Nakushukuru sana mheshimiwa mwenyekiti. Tulipoenda kwenye swala la tulipofikia hatua ya mwisho, wakaja na swala la hati. Mheshimiwa mwenyekiti, nilipokuja swala la hati, wakawa wamepanga kabisa, na ndio maana waliwaandaa Watanzania kwa kujipiga vifua kwamba hati hiyo haipo, ili watumie kile ndio kigezo cha kutokea. Nilisema hapo wakati nachangia, wakati tunapigania kura ya siri na wazi, ilikuwa nusura wamfukuze Lissu kwenye kikao, na yeye alizira, kwa sababu alipotaka kutoka akawaambia jamani, wenzetu wametukubalia mambo mengi sana, Watanzania hawatatuelewa. Wakasema amenunuliwa na CCM.
lakini walipohangaika wakasema hii sababu haitoshi, tusubiri tutafute sababu nyingine. Wakajua ya hati ndio itatosha kuwatoa. Walipozingatia vile wakijua haipo, kumbe hawajui kwamba dokumenti za msingi zile zinatunzwa kwa hali ya juu sana. Hatungeweza kupoteza hati ya muungano, hati ya uhuru, zipo zimetunzwa. Ilipotolewa wakakosa tena ile sababu. Sasa imekuja hii ambayo Watanzania wenyewe wapime. Kikanuni tumeweka kamati ya maridhiano. Kama kuna jambo hatujaridhiana tulipitishe kwenye kamati na hata tulilete hapa. Wao sisi wenyewe wabunge tumeomba muda mwingi ili tuchangie wote. Waombaji mwenyekiti amesema walikuwa zaidi ya 400. Wao wanasema hapa hamna dalili za kupiga kura, kwa sisi tumeona tutoke bila hata kutumia kamati tulizozitanga sisi wenyewe kwa ajili ya maridhiano. Bila hata kuleta hapa waseme sisi haturidhiki na huo, Watanzania waone kama wangekataliwa ama la. Lakini walichokuwa wanatafuta ilikuwa ni namna ya kutoka, namna ya kukuhamisha mchakato tangu siku nyingi. Sasa mheshimiwa mwenyekiti, mwongozo ninaotaka kuomba, mchakato huu una gharama na fedha hizi tunazotumia tungeweza kuwasomesha watoto wa maskini ambao wamefaulu kwenda chuo kikuu, wamepata fedha, wamekosa fedha za kwenda kulipia masomo yao. Fedha hizi tunazotumia hapa na watu wanapanga njama kukwamisha mchakato, ni fedha ambazo tungeweza kuwapa vijana wanaolala njaa kila siku wakapata mitaji wakafanya biashara. Fedha hizi tunazotumia hapa tungeweza kununulia madawati watoto wasikae chini. Tungeweza kununulia madawa. Kuna watu wanakufa kwa kukosa hata panado. Lakini tunatumia kwenye mchakato huu na watu wanafanya njama kuhakikisha uendelee kwa maslahi ya kisiasa ili ajenda ipatikane 2015. Fedha tunazotumia tungeweza kuwapatia kina mama maji wasitembee usiku. Wao kina mama baadhi yao wanabakwa, wanabakwa kwa kufuata maji mbali. Kwa kufuata maji mbali kina mama wanabakwa. Lakini leo hii inafanyika njama, watu wanakusanyika kabisa kupanga tufanyeje ili tuweze kutoka. Wanatuambia kabisa kwamba wiki hii iishi. Na kweli limetokea hili. Watu wanapanga kabisa kabisa. Badala ya kupanga namna ya kuboresha, wanapanga namna ya kutoka. Kuna wajane wanaishi na wajukuu zao. Hata 300,000 hii tunayopata kwa siku, wao katika maisha yao yote hawataipata. Watu wanachukua hela na wanapanga kuondoka na wanaondoka kweli. Mungu mwenyekiti, mimi nataka kuomba madam wale wa kuchaguliwa, sheria yake ni ngumu, watakutana na wananchi wao. Hivi angalau hawa ambao waliteuliwa, kwa nini usimwandikie mwenyekiti? Kwa nini usimwandikie mheshimiwa rais? Madam ametoka kwa hiari yao kabisa na baada ya kuchukua hela mpaka ya wajane waliotozwa kodi. Kwa nini mwenyekiti asitengue uteuzi wao na ateue watu wengine wapo tayari kuja kutunga? Wapo tayari kuja kutunga katiba hii hata bure. Wapo watu wa aina hii. Wapo tayari kuja kutunga katiba hii hata bure. Sio mwenyekiti, naomba kutoa hoja. Na naomba mwongozo wa kiti chako ili uweze. Asante sana mwenyekiti.